Utashwa motifu kwa kuzi mbendalo yugu. Bata hitiki ba lengeze ndalo bagibike mubu watu bagimanure. Baringa babo na gabandu, bafwe shoni, banatibita. Na ngaki manu la kimanuki. Chigendi. Abandu baka, buwe bandu uzimba. Uzimba buwe utagaba malako. Uzimba uwe nyuindalo. Uwe nyuakari viki. Hamile tubu watu utena bunini, basho wagami pakize ndalo. E Mungu ndahuma nendalo yangenda Naba tabone ubo ubo tubo bugende bana bana tukudataka butakabo Kusaba ndumo bagatura kubuzimba na Naba bakakizibumana budiyo Mungu Emwe bandu bakazimbe bwo Naba bagabuloge seyo munde Bugende none bitwa ngo batumo yizimba buinge bwo Yero ngakuyokera ya That's a huge again. In the Lutangenda, now you hold the Langan again, that is more to have no. Now, but I go to the Kitanga's a quick. Yamta Moani Mudes, why eating that away? Eh? Bigundazi ziko, bigundazako. Kwa kama yuvua, ngabotanish. Ya ibi atuwa bariaba na baka lahiro gambo na zeni. Yemta ngabatano wani mubuira koko. Wani mude sawu, mubike, kutukunuga njerege zendalo. Kutukunuga njerege zendalo. Nakushareke zendalo kutu. Bukana tafio fio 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 fio. Kuzi kunoga nje regeza ndalo koni tinga kubuza. Na kusha regeza ndalo ni mkua wewe, ni mkua wewe. Bwandali wa kusonga mnu, nyehe, nyeyo nende songa mnu. Go kuna kusonga go. Utari wa kusonga mnu ori nanti. Angu wile mkiswa hili. Mie siko wa kusonga mnu we. Go kuna kusonga go. Kwa kusonga mnu we. Na biswa hili mkaga njihiga. Biswa hili zira kumenyeka na kwa kusonga mnu we. Uli nanti. Ukini mde tabonda ziku yegera. Ubo tazi nyegera. Nakura ono mukonye gizira maji munda loko kuno wasalira ku kamalozi megandika ku Gende tu gende. Obulozi wangu iko gamu detera hamoshe. Hey, ulimulozi. Ulimulozi wewe. Ana ni ndao gandu ala ndao gandu. Ishago wa mwisho ku masomo. Mwalimu akakubira mwalimu ya mbweti. Mwalimu ngapande darasa zibiri. Astula momo. Ye mwalimu mbweti. Ana mwe wa ni makupiga tani. Wana mshago wa makupiga tani. Wana nani? Ebi atuma ndapo mwanga mbweti, ebi atuma namka wakasherera. Oh, Agatanu na higuma bikibing. Hey, Fio. Yo, kashago Agatanu. Hey, Agatanu wa shaga. Hey, wa himan. Gahima bosh. Gahima bosh. Wakalonga ni.
vyanga vatula shata mkanokai nyehe nyagalolerako kisomero aichi aichi kagairizo kavi mundu atangiza gairiza babo basose mkai liba naleta koniri mkayu nguniri mkayu uraz kumkanyafwa ayija ayira kiriyo kanyenga mulipisa byakarya akarya sani zingeze shimba kumkanye kanga mulipisa kisomero gendia bira majambikira mundel mundadete kabwa hakabwa mushwa kanzira kirika guli hamwa ndina niambale ko tugandi hamwa chef ayeda mupiripirari mkai piripirari mkai ukuti kisomero ayamishinga iriza kabwa hakabwa Zenijoro nalala na miba na kwa majaribu kagangwati. So stamba nalala ngalo otangwati ngabuta. Bande ngezera kubitaru. Kuji wala sazina nyangi. Agenda kamoyo shefu. Agenda hai. Ndayo biru yo chef. Chef. Mundo acho agambuira pole pole. Akola munzu kuma anzu kuma ngakuti. Kusukuma. Nyehe. Naina muhiri ke miere ke ibiri mukiamu. Ataki bengana ni hiti Kristo. Nishwa mbona kana na mkuba ashi Kristo ananyije ko ni naleki. Ngafuira mugaya mashi. Ashuwa gabo. Ndaba mundu nyindaba mundu. Kisomero mwamagarira vya kera namushinga. Anga tereke tuyumve ko kusemero agadita. Ne wabura kwa taiti ya dawa. Kama wabona kwa yika. Nanga tulamsa kwa tulamsa na honda ligamu. Wewe gato ndero kusamba kutesa. Mwamagarira vya mashef kera namushinga. Lashi vanga samba ebindu mushinde. Mushinde unyo tana samba. Nge uwa staka tete samba. Tete tage biki muhamba. Nyehe. Yotu hamba nwa. Ukugendi bika maji mundalo ya. Nokumbwira ko ni mlozi. Imo hamba no. Igambo ni hamwiri. Ehe igambo ya nyaga za bwenene. Kuyuva piripira mbwire muni ndai ni muzira birato. E chef, sheshete zina aja ne hamba. Kogwa ti sheshete anga bule birato. Nanga ne bali. Komundu anga kula, komundu anga kula sheshete atara kwezi birato. Mtu anga kwanza kirato kabla ngenda kula sheshi. Sasa wewe yala gesi sheshi nzira birato. Na simu kulete mimi tayari na bwana anga shwekele migozi yonga gira biki mugazi leta mna. Nacho kirato tulana. Tulambi ni mkaloka ya gesi ya gulu bireka gulu bilu. Biku ga perpeta garo. Watala ha. Watala ha. Watala ha. Nati kirato neti. Watala ha. Hala utalo mzo kwa mungu. Watala ha. Na watala ha. Lulu basha lwinyu kongalu. Komuli mwembi mtahamba nuomcha. Na chinda. Nanga teyuwe. Nanga ngirideta muwashinda nanga. Abike yo muri mohe hano. Nimubuza nga mwana kai. Eh? Ekishoma. Kera na kumura mna basi kunyi ngibura ibana to. Kwa hiyo wa? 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 Kwa Kinsiagana. Wait, I'll take the kitten. Yeah, well, even on the number of those and Mushu. Now, pull over, who says they even on your panany. What's that? Nunca te sentia amiga Elisa vas a escovo no. Não. Está aqui a merenda aí com nós. Emash. O teu pai te chamou hoje. Emash, gata. Cava cá te chamou.
Come here, Nancy.
para que tu hagas chivo que tu hagas rico que tu hagas estiria ni mu o galanguesa Derek o chefe é o meu a pana o chefe é o meu e chefe chefe Monsieur, comment tu vas, Limbo? Tu nous fais un quoi? Non, je suis là, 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 Limbo. Voilà, là. Là, là, Limbo, là, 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 Eshe fo vikibu ya shimashi alikololo ajalo kulagira tugende. Mundu mundu buye nomwe wewe lalane bihimbo na shimile gizibu ya kwa. Te bike kwanzo mpanga haji. Niko bika kumwa. Kumwa wa tabone. Tule yo bosh. Yanga ba yaiwa kwa tuzalio we uli tu. Nani yanga ba nye no kwa tuzali. Hanga na kwa tu. Mashuka la ngiza. Oyu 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 wa tso mezo tili ya. Eshe kumbe uli mmali pizi. Olha o mal peso nasce, o nome por engo olha lá neve hingo. Mas chef, mas, magiga no gai ingira, mumka no caia, mas chef o mundo vai andar mas chega a coco, o colo mulengezi boa mas o yeno mukazi. E mugoli a gama peso muheza ival, na o hingo o mungo aga coco. Mukwa tanga te somo na o mungo coco, mungo na ana kule kerele na. Ora kota nyo kuri romli ango gambin. Moya kwa mungo tanga na kuhikamo. Gumundo li buso kundi mundo kaku no. Gumundo abula mtu le guluriyo. Warure mama kanda na. Chefu akaiyo mega kuingira. Ewa warure mama. Mundo anasila kushasha na ipanga na itai. Somo tumu ya chana ge. Kama ushaka mwana. Chefu chefu ame yisha yisha. Yenge na kila kushasha. Wembe ni wembe. Amagambo kago. Ekstomero wa niviona guana mwa chefu. Itazindibere hamugundi. Bitazindiba hamugundi msosi vyona guana mwa chefu. Mwika giwa guana. Kisomezo. Ili kuti. Ili msikubulika. Ili kubuligambo mnyumba. Chefu edata. Chefu nagendi mlola kuhigulia lulubaja. Lumo yunani hii. Lumo Filipo. Fewe edata. Nagwana chefu, bamube tuzivu yere. Chefu, amipiga gama gochi edata. Kuya kwa banafunzi bamupiga gama gochi. Chefu hivu yere na mbele gahi. Chefu nagwane migenge, leka ge migenge. Chefu? Chefu akole murira. Nani, lelore. Kitangaze. Ye chefu, mbuka yire. Ye chefu, maki, unalala nevi himbo. Mwili atumana lengezi hibuye. Nambule gituli hibuye. Gila tukuendege. Uye luba jabe, niluba jaba kola hoi. Muka gana mikitu wana kimanika. Nade taki wangu alivika hashi. Emwe, bagabo nanana ye. Nena mbibu nanga kusomeza. Kera njena babuira koku. E piripiri. Uyu chef. Yata yango agira ahalike kundi umukazi. Mugambu ilo muazi. Umukazi muhimi lubu wenge. Umukazi nga kera kamdeka. Umukazi ndaji. Na ngo msosi ya muideka yene ni mtakizwe shira bakazi. Chefu ya boneka nda misi ya guwechi. Wala msakate kwa mwanyi. Habani. Nanga. Haya numulu kata. Maholo ni. Nini kwa chiragi hama chef? Mwe ndavi mwubona. Kwa mwe ba mwuba sambaraza mnata. Mie sesezi nilivo, mkoroba nilivo, nina chef. Sazo zoshi, nini mwubona gabi? Kwa kitu mbina mfuzi mna. Ulungwe tagenda waka vera vera. Data. Kukiribono na huriki. Kwa kitu mbina mfuzi kubafuri rubakari. Koko. Uwa mnago msosi uhichingavu zena nini?
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Utanga labula na chef atana labula. Betulaga. Ni bo chef mkaja mlahira ko.
atayijimwe turengeze akakabindi tukatwalage hamwe tugende niwe ngende nyura ho mukage yiba tashage akaye yiga tuhangulaga sam tumwere kuyaga mafu kindi bya Yena hamwitwe. Kari akabindigika bana. Bana busongo bashubire siriyaka. Ko kanwagage. Nanga kari buleti letingano. Yabuze biki bino bine bemwiti mafukandi. Kabindi yakabatale balete. Mafukandi ko hiti. Ko taleka baleta mafu. Kama kama. Yehe kuri sikura zereka no mafu katanga yingira hano muri pango lumwe. Gataka yingira kiriba. Dero badeta ngukashanda wato mtura munda kafa mango dero tuko batalorera yo mashuga jimbelela kumavu amavu nezika mbelela kwa kunokuitwa kwa abani to mundu wabe ni kutukuru gani gani ga yumu yembe ngamwe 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 gani ga yumu kaka ndengoni na babuira mashuti ngamwe babuira yumu kazeli mukali mutamu yuko Chef, Zeni zeni shoni ziyami nguata kokulu imbiri ya bandu
Pekera koko chefu vya hibi muhika. Utanga hokola buwa minama. Ataliyenga. Hano ndezi ndi yambala nino luhu. Lumadata. Zene nalu yambala kunanga. Ya kama afurika nga hika hano. Mbukere mwaba geze waga hika hano. Umuka zanga yuri seko kuno. Umulikini kina kengira neta peri mwami hano mkarukai. Kiwe kiki anyo umuka zanga yuri sa. Chefu leku kusazo mgenge mbevi ya bambi wawo. Utadide chefu. Kwa mi utakolo kuwa hokola data na kubaku. Utakolo. Ye date. Ye. Kuvuni ya magambo galia. Magambo kaji. Eda tomuka zata yovu hamuni. Gura muda kereke ukangiri. Tutaka umana na hamda lugulu na kuda kwa harimuda muami ashwandungi kiri. Hey. Chefu wetu. Hey. Nda vini kakumuira. Chabuna bigende ririna. Eda tomuka zata yovu hamundu na yemera. Ye vi bigende ririna. Ukumu na muami. Muami haiti ulukuli luenga. Haiti ulukuli luembe. Aitu lukulu lwebun. Vyoshini kata. Haluko mkaza tangamshaga. Hawa na emerela kwa mkazi atashaga mungu. Mkaa gena kubuina. Ndako ndako chefu uitu ndako mashu. Yedeli na kubuka wako. Yoo. Yee wana mkaa nyaka kwa. Hey. Mkushu mbwira kwa ni yange kwa. Utaka nana. Haa. Hei watalize. Kale kaliza ni mwaku. Uwaka wanera kubuka mwere na mwashefu. Ana kigeja kwa matole. Siku kwa matole yuko kageza kwa matole. Maka yangu. Nganga na chefu jenga miko na kwa gayo. Hey. Tabala mangaya mishaga muno mkino kigo kimwitu ngashabuka nikungagalukira hakigoma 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 ke Tanzania kino kimwandire nanga kigoma ke Tanzania kigoma ke Tanzania kigoma bitaba bibiri no ndebwitu hari kino kimandire nake kiyo mundeka jabuke Tanzania tukashabuka Tanganyika ego chef nanga namuntu ndankuyemerera kugenda ujabuke Tanganyika tukashabuka Tanganyika ndazo ngora ndayo mlenga mu mta Nanga bantu bamta amabatugali amatugali boga mchira bagashoroja abantu Ngagenda na biki twagenda ne bato Kirke ha mukimba nga nyumba kimurengera wishi Yego eh kikigatwa kimugenda genda hakulure mashi Yesefu bantu azira kiti Nanga azira kiti mashi Nanga utalibya ugagwata boga hamenya nga hamenya unahonga lale ibuvira hari abantu binge bamulaza abantu Eh, haba niri hamwa nangaba niri hamono nani hamwa tuye. Ego. Eh, msusimuma tuye. Tuye kahin. Eh, nangalala hamwa. Kandini lale hamwa wenenenga ni lale hamwa nani? Hamwa lungwe. Eh, chef, kiri lale hamwa tuye.
Mundu mwisha uri akukaribisha mwe. Eh kandi ndale hamalungwe uno. Dialo lungwe. Nalale hamwa. Uyugu ni mshosi wabanandi mashi kaho. Eh uwindanga mwe. Eh. Iye muyakira bantu mushi kushagiye mundi dukuru. Ndalala nalale hamabagizi. Aho. Eh. Bantu bari bingi mukaya we. Bari bingi kandi kuko ko mtanyo hobere. Kuko balamanga balama emwe. Mumezi kabiri bambona hano. Ubu chefu. Ubu muvira babulahini imidugerimo. Eh midugerimo. Ugabanga walenga mungona kwe. Na ngona. Ngaba nani ndiri mukundi muduga. Ushage mu mulongwe ulenge mu maji. Eh nalenga ge mu maji tunabirage batu hakalundu. Nami andaliraga tugandalira hakigoma. Mugikane kalundu. Eh tugikalundu twakizike yuva tukiribanuke. Eh. Uyo bakizivuza. Hali musasi mu mawakizi haimba yimi. Undaga genda mukalundu. Ngendiluma kumabuye. Ngendiluma kwa mabuye. Kukako kaya. E kaya kukali kukali mwa mabato. Jambo sana. Utanihurumia Mrs. Zoe hivi vya mashikamo. Tazoea tu. Niletee mgeni maji ya kunywa. Maji ya kunywa. Mgeni wetu. Mbona sija kuelewa? Niona basi juu umefanya, sijui umecheka. Sawa. Nimependa dada, nimeona jinsi anavala, nikaona ana sape bien sana. Vizuri. Kitoko. Huko kwetu ndo tunavali. Sasa nimependezwa na dada sana, nampenda sana. Kami mbuda nguwaka genda ne. Libatuwe. Eh. Batuwe li atatu mbuda nguwaka genda mu. Analenga ne mlongo. Nda kirimula mso. Kandaya mbo na gawono mdekaya. Yanga tumako unda mkize uwe. Katari ya hika ya. Nango tuwezi tuliko. Turi yaho. Akirero ga ku Isaya. Nyango ta gumuka ngana. Kirikuru. Uno akagenderaga. Akakubura kwa mane mezinga bulinzi. Uwanserero wa mwifuja. Tero watu mashefu agahabuka. Higuru yakanwa kawo. Yero bwagenda ga kera buya ukola mujibuza ngwa gagira siku zinga. Nibyo ni muyuva abakazi bwenge bwabo nabuni amungu kababumba naye ngakahuba utanga fashion za kunjimbuira iko ngwagaija mangoki akshubaye ho mubike ku mdende umbike ku mdende atagahunira rero kubwa ibala miraga kola kunjibuza ngwagaija mangoki ndayishi katukaganula naye kenya kagenda na wewe wa mawazira gakaya mwanzo unakagenderaga Kirukure takuwa ngaika kayu istandula kirijama. Amala budari yomu yiji ya kagendikoni. Nye kia kagenda, akambura kwa balami. Haribia gendigula, mpaka kwa kuna mezinda tuino. Nye hiri anga babobu kaiwani guetagi. Kirukure tutanga ishi ndangulire, kuhishi ndole keza na okoto aviuka. Utahitulishoni. Kanda kubura kwa mwa waga kuhamira weneni.
ngakubwira kiti kihundwa na mashako kanda kubwira kotakolaga mtu ifuisha tshomwa hikaiguria na amwiti bochefu ndakienda ngeri nishi kirabiki ujinyonera maji ukatuyonera maji na chef waliri hoho ho henyene nege niyije ngunilete hamwa utangambo na mama utangambo tege ndobera nino kayubwawe hobuga hikira mwisho ango waho hani tutukabuli hikamwa Nyera mwana ikanu baba ndayija kundende. Nata. Ye utai. Ushosho gata. Munizi kubwire kumagaja mango. Nyonyoka nyoka mu. Ukatsiga wambisa konga ni mchunge gaja mango. Byatu utamfona shun. Abantu bakizukusimba wewe utagaimera ko abantu bamkusimba. Uri nani? Gaja mango. Kera buya rero. Kela buya habwa itakiriri hohe. Nga kubwira mwa waga kuhamira. Nga kubwira. Mami kuita. Mwana jondoka. Kule mgenya kadai kwamba. Kadai kwamba kilichomleta. Anatafuta mwanamke wa kuoa. Mwanamke wa kuoa? Ya. Sasa nimejaribu kuongea naye. Na. Nikapendekeza uwe mdogo wangu. Siele mdada unanichanganya. Siku changanya. Unamaanisha ni? Unaolewa na yule mkongo. Ninaolewa? He! Hii ninaolewa? Mdada mbona sija kuwa kuolewa? Nimesema unaolewa na yule mkongo. Haunielewi. Kwani vipi? Umezoea mambo ya klabu ndio unayo maana. Wale wanakudanganya tu hakuna chochote kufanya. Kwa hivyo mdogo wangu cheka. Unaolewa na yule mkongo. Chifu, ana ila yake maisha mazuri atumishi kila kitu kipo. Chifu? Ni chifu, kama babu yetu kumbuka. Sibi kantabuza. Ni kubali, sunajua mimi mdomu kubwa, kwa nimekulea, nimekukuza. Kwa nini kutakia ubaya? Sawa dada, lakini. Lakini nini? Kigo lugezi nga ne chef nangu lugezi lushu babu isha tukabalama kushaga hano twanagenda gamu nanahikire buvira buvira banambokera bwija na nalalaga hamu akahu ruhindanga bo ikandaza hamu umwe bandu bakambokera bwija mukabonana kabonana nabo ikabisa yabo bo basosia bo lugezi lwali lwali Ibatwe kayija nakwali mulegerege gwolu sikulwa kashatu. Ibatwe yana yija kutwana shonaga. Ibatwe kashona shufera na yase ibatwe kutwana gena. Emwe Mungu nga na yekano. Mungu yekano. Kwa batu kola mwigezi tuwa mishi upanga mkumu. Eko. Yesu. Yatulike pine. Momo gomuli. Momo maji yana yumba yana yumba. Kwa lina sostene wakuma sostene mwa ilashe wishi. Na nango tanga yogeno mungu. Hemwe, choferi tu anashonoka gatuweshi. Nisi mungu anagenda hage. Choferi anashonoka gaba nakole. Hemwe, kazo kole wa shweka kandiripine. Hemwe, tu anashivitonde. Tu atunde bato, tu atunde bato. Kwa tuto kandiyayaka. Yoi tu ailashamokati. Ndayo kama nyoku yoga mumweshi.
Ndaye. Ndikagi wa nyenga nali yaho. Nyikabutira gwerwije kali kazi kamwani ya. Eh, bangade tanga mpira shiba ya. Okunwa maguru goshi nyuvitingana nali ririho nali ngayo. Twana hikaga emwe tukahika twijuru lukungu. Uyo witu ya muislamu ngababwira. Uyo mswahili anamba karabuja. Ambura ngagweta gimkage wage hakaya. Yoyoyo. Pangira zene nalozo kuba yereko uyu mama yena mwani na ye mkana hamwe. Patukuleshoni rero mukaye. Wayubwa nabikwa kwiyo. Yoyoyo bareka weyoyo kaweyo. Amuleta baruka na mwingi nibiratukira wayo kirabika mekaye. Weyoyo kaweyo. Shifu subita nazi. Amuleta amuleta. Ni tumuleta bareka leto mweru. Kaungereza bareka umwe. Namsamka chef. Bareka weyoyo kaweyo bareka. Na kazinonde tuzikuita za kaungereza. Ndio wanyushwa mukaye kana bareka kanirero mukuru. Amuleta I'm going to go to the house. Na mbuzi ambayo wamekutayarishia ili uweze kukupokea vizuri. Kweli. Nashukuru sana. Chef naye akolide tanga na dio. Ah. Ndio kama moyo mama mshauri. Eh, ah, kwa yuva vya chef wadi. Kwa yuva. Nyang mifahimi. Eh. Yuko yemerera mshauri. Eh, umboli alimwalimu mpaka yuva kwenye. Mimi kwa nini? Eh. Sawa, ndai kama samalienda. Habari inga na chef mkao huko alista. Na mwani kasi. Hali ya mkwa wakanyi mlala msini. Hei. Kazi ya mkwa. Mwambwana wakakuhimu. Ijo. Tere kage kamu haku. Na ima angitele ukwalo mwazi wa tatu shabunina hano. Kale tandagari kama. Tayo uvoki si uvoko mdua gade zo. Ukwalo mkwalo mwazi umutu wale hainu. Na ngunu mkwalo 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 Tutawini, nani kasusukuru mumbika kwa raso. Gende hali kungisi bika jinja muka kwa hana. Neze ni kera tu wakili. Eshef. Bika kipi. Haba mkombeka. Ye, mpaka ngombe kwa huko. Mpaka ngombe kwa huko. Ushu wageta nanzi ya dati. Ye, kwa menya kwa ndamure ya tatati. Ye, mkoli mkira kwa bika kipi. Eshef, kukukula mwanuke. Bakula mukombeka bika giyimba ndabyo bibera munda nkisirola na masu kama me yakubakazi bena munde munyi akomera ukombeka na bwenye umwe buruhani nyuma jera munda nene ngombe akombeka wo yala ikandi nikombeke na akomwesha basumiri na nikombeke na mikwa kule magera amesema na yeye mpeta kule kama yeye Uyu mwira wa uyu. Uyu mwira wa uyu. Ha. Mwesema kwamba uyu ni yeni rafiki yangu sana. Eh uyu uyu mwira wa uyu. Ha. Mama, konka. Siwaele mwenchangani. Ndamcha. Mwengu kamchanga. Mwa mchanga kena muna. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Itumbi. Maija mashima. Ariwa mlamu. Yawe. Ngorane. Mashefu mungu mana nao wangagira ngorane. Kimuhamba. Mamba hirima we. Tage mlamu. Nanga ndalo. Abona hokanyi muliraga hamu awona nami bona. Nanakonyo kukulukwani. Anagonyo kukulwewe. Tagenga. Simunyara munga kiribika biko butekwe nanga kutali bu. Nalakiri nalakiri nali mtiba kwa kiliana bune. Hegura chef. Biki anya akambwira kwa gavana. Sasa mpaka koko nuru sikulwa nizinda tu. Ema wapo gobo. Sombe kashala. Ewe, uishi kwa chef akiri Tanzania. Kwa yeji kwa kirumenya. Alikumchima katali bwana mbeba kubaka deta. Nogale hii agatagira mlai. Ogashi bogala aliko ogale himwao. Timbuza gomwazi nyenga kubwira ko. He. Ogashi binyimula. Ekayibyo. Ngakuhanula mwira wani na kuhanula. Ngwachi ngakuhanula wanjibita ko he. Eh, njagira. Eh, bikina biki kayo komplo mugwachi ewe. Umukaza kazituza. Umukazi rubuka yubanga kayi. Ubukayi buna kayi bunarenga umusozi. Ugamenye umusozi kimwibera ko kono chikibuzi. Hari ko tayishibiri ku mutima gwaje. Chef wa hista aleto mukazi. Yuko mwazi wewe nandu ajikubira ko. Nye he luka mwani gaga no. Na manuka yahaniriya birekisha kuleho mawito. Na yuva kabule kabule bako chibaga yima. Eba leka hungereza ka hungereza eba leka hungereza. Nandu wa hista. Lina manuka. Agwana chef na nakangu. Chef na gwana mukazi aitereka na yehe bakola kera bamuzungu luka bira bageboshi. Na iba nyali ho. Chef waleto munyere ashagita zani yanga kwa kula nakiziba ngani mkulabuli. Ni munyere wa mabere galipo. Ayumini nori ya mnere wa wakasha. Hinyere hiya nukekera na kwa naga ya ho. Kabuli kabuli na. Bama bali hindi mbura ngutaga ndiba lo muazi. Na ane ndaga andeta na mbura kundaga rato. Zaje ita kunye na adeta. Na hivyo kwa hivyo alwa tama gire ya kisida. Ta hivyo hiki za hohe. Batama gire ya kisida yu mulu ishi. Kwa hivyo toya reka ipine. Baba kugira ba ilashe Luigi nguva shiba nomta masosten. Tamuyeje sosten no wabatumba. Sosten wabatumba tamuyeje. Nguva shiba. Mama gira ilashe Luigi ayogi. Yibalo mwana mamgwata chef. Leka mashimtama leka kuibo buhamu gwe chwa shabalo kuyogawa. Koko bana tengenezaga kukuhika ba. Ko muheze polo tamuhikiserero kwiri adomo muheze polo. Gatanga ba mapole nyene mapole makaki. Mapole maki kubiki. Na? Ukude takwa genda guri senga vuzibiri kwa genda nda za manyungu. Ageni ndetera masafuria. Hanyuma gandi leto mukazi kweri dado na mwira nguma pole. Akako senga vuzibiri? Zibiri, shuri zibiri za shuri kamukira. Na angata kamenya. Kweri kude dero mash. Uwa kasha ando watu mitura munda aga fama angoki. Dero tugalole na kuyoyo. Tugalole na kuyoyo nye hengubuke. Nebule kire kira tuke kubika kugulu. Nikubukiga kwa kunori ya mala magulu. Sina kwa mtu mukazi. Mlamu yono kihiti hisha. Alaga nye he. Kana anga dete mlamu. Tu. Emwe na witu. Bakiri wehe yono kihiti hisha. Emwe na witu nye he. Linda kukubusiri nye wanga lulonga. Emwe na witu lero ha. Ema. Machi na wakashanda lero. Baganzika. Bagambamba ze. Baga kuhambe mlamu wani. Bagambamba. Heri ukufa. Heri ukufa. Wira hinyele. Baga kuhamba lero mra wani. Heri ni ferere ndaga ya mera ndaga ya mera ndaga ya mera ndaga yoneka kuna mwatale kwa kuna kwa heri kumwazi kuna mwatale kumwazi kabisa kuna kuna mla mwagwana ni kakihika ndaga ya mera ndaga ya mera umusisi kere kwa wakamana umusisi mkoringa wakamana umusisi mkoringa nganga ngana ni hinga nganga mundu mtahiti hawa nga mwatala kume ni mwatale hili he wala kwa mlongo mwawu umchunga gana mwawu ya hena kula kwa kutu nganga kikuhare kese Una de casa no.
Je suis un peu plus de temps.
Sasa hapa ndiyo kwangu. Hii ni nyumba mpya kabisa, wala hamjalala mtu. Kweli? Ndiyo. Hii nyumba nimeijenga kwamba atakayekuwa mke wangu ambaye nitakayempendelea ndiye atakayelala ndani ya hii. Kweli? Yaani mimi njo mtu wa kwanza na ingia. Ndiyo. Yaani moyo wangu unahisi kupenda sana. Odi. Odi jamani. Wanaonekana hapa na watu hapo. Odi eh. Nyam hamda iba nyari. Eh? Mbona nyari hili hai? Mbona hamda iba nyari? Mama, kunishikashika tu hivi. Unanifahamu? Eh? Ngwake gisi hivi. Hauna haya. Eh? Na atakoku na wewe ni hinjuka jana iba nyari. Wayuva. Na kwa nangama na kugwa ata unyerekeo yiva ni hariri. Hivyo wa mwambiti wa mkama. Nitizame juu mpaka chini. Kisha uniandali hali yangu bisi nife na yako. Kazi uwe kumifaya. Kwa mwambo mshamba. Leo wakatuko tugambu ila kunyehe mashamba mashamba. Inda lozi mwani starizo kwa jijiti. Wayuva. Na tuenda lozi mwani kungufuzani. Na tuenda lozi mwani kungufuzana mwani. Wayuva wija. Itali nda lozi kwa jijiti. Ni mkuhunisha mwani kumwanyereke mda iva ni hariri. Madame, go away, Mama. Niyeshi ya go Tanzania again, or Tanzania. Niyeshi come home again, and I've been
Yo,